Kupoteza muda wangu ndugu mpendwa mtazamaji wa JIRIWASONLINE TV. Ni mimi presenter kwa Ayubu kwa muda mwingine na kwa mara nyingine tena niko hii katika channel yako ipendwa JIRIWASONLINE TV. Usisahau kutufollow katika account zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa JIRIWASONLINE TV. Nipende tu kukwambia kwa asubuhi ya leo ningependa kukuja kukujulisha na kukuelezea kuhusu jambo ambalo na trend katika mitandao ya kijamii. Jambo hili si lingine ila ni neno baharia au mabaharia. Vijana wengi wana trend na neno hili. Nikupenda kukutoa tu wasiwasi, neno hili ni kama msemo tu, ni kama msimu tu ambao unazushwa na kikundi kidogo cha watu na kushika kasi kwa muda mfupi kama tulivyosoma Kiswahili. Maana Kiswahili ni kibantu. Nipende kukuelezea kwamba neno hili baharia lina ukweli ndani yake kutoka katika Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Labda nipende kukwambia kwamba kuna mwandamizi wa Kiswahili kutoka baraza hili la Kiswahili la BAKITA anaitwa Oni Sigala. Asubuhi ya leo alikuwa akitudadavulia na kutuelezea kuhusu neno hili, uhalisi wake na maana yake. Je, vijana wanatumia neno hili kihalali au vijana wanatumia neno hili kimakosa? Mimi na wewe hatuna Oni Sigala kutoka baraza la Kiswahili la Taifa. Mwandamizi, nafanya kazi ya uhariri. Mimi nadhani hakuna makosa yote yanayofanyika katika msamiati huo wa baharia. Lakini inawezekana likawa lina tatizo la maana inayokusudiwa. Baharia anavyofahamu mimi ni mtu anayefanya kazi katika chombo ambacho kimo katika maji. Huyo ndiye anaitwa baharia. Na zamani tuliamini kabisa kwamba ni kazi ya nguvu kidogo, kazi ya kutaka moyo sana. Mtu anatakiwa kuwa na moyo sana kuifanya, ni kazi ngumu. Kwa hiyo wengi ukisikia mtu anaitwa baharia au wakitambulisha kwamba ni baharia, ni watu ambao kwa dhati kabisa unajua hawa watu wengi wanafanya kazi. Sasa maana nyingine